tu kwenye mitandao ya kijamii kuwa wameachwa, watawaonea huruma, hivyo itakusaidia kupona. Hapana, hii si kweli. Unajua kwenye mitandao ya kijamii ni kama public, ni kama unautangazia umma tatizo lako. Na unapotangazia watu wengi matatizo yako, si kila mtu atakuonea huruma. Wapo ambao watakukejeli, wapo ambao hawatakuonea huruma kabisa, wapo watakao kucheka, na pia wapo wachache ambao watakuhurumia na kukushauri. Hivyo kwenda kujitangaza katika mitandao ya kijamii sio suluhisho. Zaidi sana utajiongezea matatizo, kwa sababu utakapoona mtu amekucheka au amekukejeli utazidi kuumia na utazidi kujiona kwamba wewe hufai.
kumsahau inayofuata.